The house is warm. Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Jackson Katilima Kachondo, almaarufu kama Levo, ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania na ni mzaliwa wa Geita. Kazi yangu ya muziki nimeanza muda kidogo, nadhani nimeanza nilikuwa bado niko shuleni. Lakini ilifikia time nilipomaliza shule darasa la 7 nikawa nafanya muziki wangu hapo mkoani, lakini baada ya kufanya kwa muda mrefu nikaona kuna movement yoyote. Ilikuwa ni mwaka 2015 ndipo nilipoamua kumove na kufika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nilihaso sana kutafuta njia na kupambana kuona kwamba ni vipi naweza kufikisha kipaji changu mbele za watu na kani support. Nilianza kutafuta njia za kutaka watu ambao wanaweza kumsupport, nikaingia mkubwa naye pale. Mungu ni mwema, nikapokelewa. Nimekaa pale mkubwa naye tukiandaa ngoma, tukifanya mazoezi na nini hadi nilipoiva, lakini bahati mbaya mkubwa naye ikawa haijaendelea. So kila mtu aliingia njia zake za kutafuta jinsi gani anaweza kufikisha ndoto zake na mipango yake ikaenda sawa. Muziki katika maisha yangu una nafasi kubwa sana. Kwanza muziki umenifutanisha na watu ambao nilikuwa sifikiri kukutana nao. Umenitengenezea marafiki wapya, nadhani tangu nimemaliza shule ni marafiki wachache ambao nimekutana nao, lakini asilimia nyingi kubwa ya watu unaokutana nao ni watu ambao nimekutana nao kupitia muziki. So muziki una faida kubwa kwangu hadi nilipofikia. Nadhani tangu 2015 kwa sasa inaweza ikawa ni miaka 8. Miaka 8 niko ndani ya game, bado napambana. Wimbo bora, nadhani nyimbo zangu zote ni bora, lakini unajua nyimbo pia zinazidiana namna ya zinavyoondoka kuwafikia watu. Lakini ngoma yangu ambayo imetembea sana ni Fine Girl. Fine Girl ni ngoma ambayo nimefanya na Lino King. Nadhani hiyo pia imenibadilishia mambo mengi. Lakini pia kuna ngoma yangu moja ya kwanza ambayo nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia studio, nilitoka mkubwa naye, inaitwa Nitarudi. Nitarudi pia ni ngoma ambayo iliniletea watu wengi, watu wakaniamini. Kila mtu ambaye anaisikiliza anaona kweli kuna kitu. So mimi ngoma zangu zote ni bora. Na okay, wasanii wapo wengi, lakini mimi nafuatia wasanii wote wanaofanya vizuri, ila kuna msanii my brother Barnaba Classic. Ni msanii ambaye namkubali, of course ni kama role model wangu, na pia anajua time itafika tutakutana tu, chochote kinaweza katokea, lakini ni role model ni Barnaba Classic. Ndio msanii namfuatilia sana, nawasikiliza wote, lakini huyo ndiye niko deep sana kumfuatilia kwenye kazi zake. Wimbo wangu wa Time ni wimbo ambao niliufanya kwenye kipindi kigumu. Nakumbuka kipindi tuko Tabata kule, pale tulikuwa tuna studio na pale nilikuwa na producer kama wawili. Kulikuwa na brother Jambito ambaye kanitengenezea Fine Girl ambayo ndio ni member na Rhino King. Kulikuwa kuna John Blaze naye kama brother anaye support upande wa production. Unaona, nakumbuka ilikuwa ni siku ya jioni, nilikuwa nimetoka kwenye interview nikakuta pale katengeneza biti, maana walikuwa wana tabia ya kutengeneza biti, wananisikilizisha na nini, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kipaji changu. Unaona, nilirudi siku ya jioni nikakuta ametengeneza kitu, akanisikilizisha, akaniambia mdogo wangu, unasikiaje hii biti? Nilivyosikia nikaona kuna kitu ambacho naweza nikafanya kikubwa. Mwisho wa siku tukaangalia namna ya kufanya, tukakaa chini tukapeana idea ya mawazo nini nifanye, nikaanza kuchorea. Mwisho wa siku ndo kama hivyo ilitokea ngoma kama hiyo Time. Nadhani ngoma kali na imenipa manufaa. Yaani manufaa siku zote sio lazima upate hela au sio nyumba au nini, imenikutanisha na watu, unaona.
imeleta watu wapya kwenye maisha. So ni ngoma ambayo naipenda. Time nadhani ilikuwa ni mwaka 2020 ya. Ni maana nilisema kwamba ni ngoma ya muda kidogo, lakini ilikuwa ni mwaka 2020 kitu kama hicho kama sikosei. Time ukisikiliza ni wimbo ambao una ujumbe, unaongelea mapenzi. Unaongelea mapenzi ya wapenzi wanaoishi pamoja, sawa. Lakini kati ya hao kuna mmoja ambaye anakuwa hakei, anaenda long na mambo yake, na sio kwamba anafanya yote hayo kwamba nani labda akukuacha, no. Ni kwamba na mambo yake, lakini bado anakukubali. So ukisikiliza, mfano kuna kipande kinasema I don't wanna lose your love. Ila kwako ndo naumizwa sana. Nadhani ukisikiliza utapata ujumbe. Ni hapana, hakuna msanii anayemhofia. Bali mimi napenda kusikiliza kazi za watu wote, na napenda pia changamoto. Kama hivyo muziki unapokuwa una watu wanachia ngoma sana, ndio muda pia wa kujijenga na kuangalia una penetrate vipi ili kuweza kuwafikia watu. Lakini hakuna msanii ambaye ananihofia hata mmoja. Mara nyingi nikiwa studio na pia nafikiriaga kulingana na beat ilivyo, unaona kuna beat zina category, kuna beat ya vibe, kuna beat ambayo inaweza ikamatch kwenye mapenzi ukaimbia vizuri, ambayo pia kwenye maisha ya kawaida uhalisia kama story kama nini unaimbia. So ni vitu ambavyo nazingatia sana kwenye uandishi wangu wa ngoma nikiwa studio, na nikisikiliza beat linahitaji nini. Ushauri ni kukaza na kufanya kazi nzuri. Yeah, hakuna ushauri zaidi. Wanasemaga sijui vijana wa sasa wanasema uchawi ni kufanya kazi nzuri. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Mipango iliyopo project inofuatia ni kuna ngoma ambayo inatakiwa itoke. Nadhani tuko kwenye process za video na tushaanza baadhi ya steps. Nadhani soon as possible kila kitu kitaweza kuwa wazi. Nikishakaa na uongozi wangu tukajua nini kinafuata, nadhani nitapata ujumbe, nitapata kwa muda unaostahili kujua nini kinafuata. Changamoto zipo. Changamoto ilikuwa ni upande wa videos. Na namna ya unajua unapoachia ngoma kuna masuala ya digital platforms, kuna promotion ambazo zinahitajika, kuna media tour. So hiyo ni vitu vyote ambazo vinanifanya mimi nisiweze kupiga hatua na kufikia malengo. Kwa hiyo changamoto zipo of course. Mfano upande wa videos, ni naweza kupata audio lakini video zinakuwa ni kazi kubwa. Promotion, na kwa mfano mimi dadala napanda, sio ni tabu kulingana na kipato changu, na kuna vitu vingi navikosa. Msanii unahitaji upendeze, msanii unahitaji ukitokea kwa watu unafanya msanii. Of course changamoto ni kama hizo, na ikitokea kuna mtu yeyote ambaye anaweza kutia nguvu, kusaidia, kusupport, milango iko wazi. Nadhani ni swala tu la kuonana na kuongea. Lakini changamoto ni nyingi, ni nyingi sana ili kuweza kufikia malengo. Nashukuru, naomba niwashukuru mashabiki ambao wamekuwa pamoja na mimi tangu naanza mziki hadi hapa nilipofikia. Hawajawahi kosa kabisa hata kwenye komenti yangu kule YouTube. Ni watu wa muhimu sana na nawapenda, kwa sababu bila wao siwezi fanya hii kazi. Support yao ni muhimu sana sana na kufanya hizi kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo shukrani yangu kubwa sana kwanza ni kwa watu wote wanaonisupport, wanaonifuatilia. Kwa hiyo wategemee mengi sana kutoka kwangu. Upande wa social media unaweza kunipata Insta, natumia IAMLEVO_.
TikTok Levo pia vile vile na account zote YouTube natumia Levo official. Yeah. Naweza kunipata kwa njia hiyo.